Gincana.
diem. Karibuni sana Bwana Yesu aweze kutoka kwenye mioyo hiyo. Shedraka, Meshaki, Meshaki na Abednego, watumishi hao kisoma vizuri kama wamesoma vizuri, Biblia inasema walitupa kwenye tundu la moto wakiwa wamevaa nguo zao vizuri, kanzu zao vizuri. Amen. Amen. Walikuwa ni watu wenye heshima. Watakao baki wasikii, ninawaacha, sio lazimishi. Lakini wale ambao Mungu amewaita, nataka niwaambie kwa neno hili, uko tayari kuvivua vyote. Yani hata kabla sijamaliza injili, unaweza ukatoa hata mawiki kabisa ukayatupa huko. Kwa sababu tayari Mungu amekuita. Amen. Mungu anakutaka uingie mbinguni. Amen. Wachungaji wafundishi kweli. Wameiacha kweli, wako kwenye pesa. Leo wachungaji wanapenda hela kuliko mataifa. Wanapenda pesa mno kuliko kitu kingine chochote. Wamechuja injili ili wapate hela, wapate waumini. Kwa unakuta kila mtu anatetea tu, haendi kuhubiri kweli, ni kutetea tu apate hela. Ndugu zangu, hatukutuma kutafuta hela. Tumetuma tukusanye matunda kwa uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo, amua leo kuokoka uende mbinguni.
na wokovu unachagua. Uwezi ukaenda mbinguni na wigi na mikorogo. Uamue kama unapenda nywele, kaa na nywele zako, lakini kama unaitaka mbingu, nyoa. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Nyoa, ufanye nini? Nyoa kabisa. Na ukiamua kutoka moyoni, ukaamua kukasikitika kama yule mwana mpotevu. Amen. Na leo nimemleta Yesu mfungu wa mafundo. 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 Nimemleta Yesu. Uko tayari nikuombe? Sasa hivi nikiomba, vifungo vyako vitalegea. Uchawi wako utaondoka. Na wale wachawi walioko hapa leo, leo nataka tuwawashie moto. Nikisema choma, unasema choma. Ukifanya hivi, hebu fanya hivi. Sugua mikono yako. Nikisema choma, unafanya pia. Haya. Pasha. Choma. Leo mtachoma. Pasha juu ya wachawi wanaotuzunguka hapa. Pasha choma. Na leo vifungo vyako vitalegezwa. Kansa yako italegezwa. Ukimi wako utalegezwa. Ndoto zako zitalegezwa. Biashara zako Bwana atazibariki. Yesu anaenda kukuinua. Unabarikiwa leo. Katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize. Kama nafasi ni ya kipekee sana. Duniani hatuna makao. Makao yetu yako mbinguni. Mwanamke, Mungu anakusubiri. Dada, kako unanisikia kwa YouTube, Mungu anakusubiri. Ukiamua kutoka moyoni, utaona wiki kama kitu chenye thamani kwako isipokuwa Yesu. Utakataa dhambi kutoka moyoni, utasema Yesu nataka mbingu. Mimi nami nataka kuketi na wewe, mateso ya motoni na yaogopa. Utaamua kutoka moyoni, utamwambia Bwana shuka kwangu. Utamwambia Bwana nitembelee. Mimi sikuja kutembea kwenye mkutano, unakuhitaji Yesu. Nitembelee, nimekusikia, nataka nikufuate. Weka mikono yako juu, endelea kuimba wimbo huu.
Sasa hivi unajifahamu ni mwenye dhambi na utaki dhambi, unataka kuzitubu kuanzia leo, nitakuombea kabisa utoke dhambini. Amen. Baada ya hapa wangapi wanasema sisi, mimi nimeamua maamuzi yangu ni thabiti. Nimeamua kuokoka na nimeamua kubatizwa. Weka mkono wako juu pia tena. Tabiri wa sisi. Nibatizwe, niufurahishe moyo wa Bwana. Nibatizwe, nibatizwe, nipeleze yeye. Nibatizwe bahari. Ukatii na kufahamu utaingia mbinguni. Wewe ambaye hujafanya maamuzi sasa, hujafanya maamuzi kwa nataka kumuuliza Mungu, nataka kumuuliza mchungaji wako, utapoteza muda. Kama unadondoka hapa, hilo peke yake litakuzuia usiingie mbinguni. Ni vizuri kufanya maamuzi kwa ajili ya nafsi yako ya baadaye. Kama watu wanaweka akiba NSSF kwa ajili ya kizeeka wapate kitu, hebu weka amana yako mbele za Bwana. Maisha haya ni ya muda sana, wote tutalala. Siku moja utamwona Yesu. Uamuzi wako wa kubatizwa unasubiriwa na Baba wa mbinguni. Uamuzi wako wa kubatizwa unasubiriwa na Baba. Anatufamilia, anapita hapa, tunamfuata. Wachungaji wote tukabatize, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Kimbia sasa, mnayo kimbia, naenda kubatizwa. Kimbia, sema naenda kubatizwa. Nenda. Yeah.
Kweli ikusaidie, sio swala la kuzikwa. Kuna watu wanasubiri mfe wawazike tu, lakini hawajui habari ya roho zetu. Ila kuku alina thamani tena. Amen. Usitafute kuzikwa, mtafute Yesu. Usitafute kipa imara, mtafute Yesu. Usitafute komunio, mtafute Yesu. Wala watoto wao wameamua kuitii kweli na kubatizwa kwenye maji tena, sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu, waponye kabisa maradhi yao, ukimwi, kansa, mapepo, ndoto chafu. Bwana, kila mmoja aliyoko shuleni, aliyoko shambani, abarikiwe sawasawa na neno la Mungu. Hata Bwana, watoke hapa wawe huru kama vile mateka ambao wamekuwa huru kutoka kwa mfungaji wake. Hawa nao shetani awaachie, makama ya simba awaachie, wawe huru baada ya sasa. Kila mmoja afurahie matunda ya wokovu, matunda ya imani. Hata watoke kwenye viwanja hivi wakiimba, Kanani ninaenda Kanani. Kanani hakuna maradhi, Kanani hakuna matatizo, Kanani kuna maziwa, kuna asali. Ebu wape asali kwenye ndoa zao, wape maziwa kwenye kazi zao, wakabarikiwe na kuinuliwa. Hata wasimame tena na kushuhudia, iko neema ukimtii Yesu na kubatizwa. Mungu anakufungua kila kifungo kilichowafunga watu hawa, kilegee. Bwana wape hata msio yaomba, msio yataja hapa. Una watoto zenu wanaumwa, una ndugu zenu wanaumwa, pokea miujiza. Pokea katika jina la Yesu. Amen. Kila mmoja weka mkono yako juu sasa, ninaomba tena. Weka mkono yako juu, kila mmoja weka juu kabisa mbele za Bwana. Bwana Yesu, tazama maelfu ya watu hawa wako mahali hapa. Wamelisikia neno, wengine wameshabatizwa, wengine wako kwenye imani, wengine bado masikio yao hayajafunguliwa. Lakini wewe ni Mungu wa huruma. Neno lako linasema na onyeshia mvua wasio haki na wenye haki. Baraka za Bwana zipenye katikati ya watu hawa. Hata Bwana waondoe kwenye maradhi. Yeye ambaye ni tasa, yeye ambaye ni kiziwi, yeye ambaye ana mapepo, yeye ambaye ana majini, Bwana apokee uzima. Mkono wako Yesu ulio dali, wewe ni Mungu uliyetuumba. Wewe ni Mungu ambaye umetufanya tuweko. Tunaendesha magari, tunakuwa kwenye ofisi, tunakaa kwenye biashara kwa sababu wewe umetupa pumzi yako. Tunakuwa viongozi wa nchi kwa sababu umetupa pumzi yako. Bwana, tunarudi kwako. Tuna macho yetu kutazama wewe, msaada wetu utoke kwako. Sema ndio Bwana. Ndio Bwana. Msaada wetu utoke kwako. Ndio Bwana. Msaada wetu utoke kwako. Ndio Bwana. Mkono wa Bwana wafunike watumishi hawa. Hata Mungu, nasimama hapa ninapomalizia mkutano katika viwanja nikimwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Joseph Pombe Magufuli. Bwana mbariki. Yoyote anayemlaani, anayemlaani, lakini yeye anayembariki rais wetu, abariki. Sema abarikiwe. Baraka za Bwana zishuke juu ya viongozi wake, wabunge, mawaziri. Bwana, nambariki mkuu mkoa, na ubariki watu walioko mashauri, wale ambao wametupa vibali, askari wetu wa Tanzania mahali hapa, wanaodumisha peace and stability ya nchi. Bwana, baraka za Bwana ziwe juu yao. Bwana, hata Mungu kizidi kuwabariki na kuwaongoza, hatimaye roho zao zina thamani machoni pako. Bwana, ibariki Kagera, inuliwe, ijulikane kwa injili katika jina la Yesu. Majanga yote ya matetemeko, majanga yote ya kuvunjikiwa na meli,
iwe historia, iwe closing chapter. Tunahitaji mali hapa maendeleo kutokea Kagera yapite juu, tujulikane kwa injili. Injili yako itoke Kagera, iende duniani, watu wakaijue kweli, watu tazame kutoka kila kona, maana Bwana umeinua nabii kutoka Kagera katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zipenye kwa kila mtumishi anayefundisha kweli, anayesimamia kweli. Bwana muinue katika kizazi hiki, jipatie wapo mitume, jipatie manabii, jipatie wachungaji ambao wako tayari kufa kwa ajili ya injili. Hata pale ambapo manabii wangu wameenea kila mahali, lakini Bwana usiache kujidhihirisha. Kweli yako ichomoze, wachomoze wachungaji, wachomoze watumishi wa Mungu, wachomoze akina mama, akina baba wanaofundisha kweli katika jina la Yesu. Anayewalani wachungaji, anayewabariki, maroho ya ugomvi yaliyoko kwa wachungaji mbalimbali kupigana, maroho haya yashindwe. Weka roho ya Biblia inasema mtumwa wa Bwana hapaswi kuwa mgomvi. Baraka za Bwana ziwe za wachungaji, waonyeshe vielelezo kwa matendo yao na kwa nia zao. Baraka za Bwana ziwaongoze madereva, watu wanaporudi makwao, Bwana watangulie njia nzima, pepo wa ajali yashindwe. Come on, Chawi. Wenye majini na mapepo. Pasa. Wenye nguvu, wenye nguvu, hawana nguvu za kiume, mapepo yamewashika. Pasa. Choma. Yes. Unasema kwa jina la Yesu, choma. Pasa. Mikosi na balaa inayokuandama, ndoto chafu, kazi za giza, mashetani na majini, choma. Hallelujah. Amen. Bwana watangulie watu hawa sasa. Mkutano unapoahirishwa hapo, unaelekea Kemitembe Ruhamisheni. Kila mmoja aongoze kuelekea huko. Kesho tunaendelea mahali pale saa 9. Baraka za Bwana zimfunike ambaye anapanga kuja, akaendelee kuona mkono wa Bwana. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki. Yeah.